Baba Raila Amolo Odinga wakiwa pamoja na mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mheshimiwa Martha Wangari Karua, mheshimiwa Eugene Wamalwa, wote wamekuja wameongozwa na kiongozi wa walio wengi bugeni, mheshimiwa Wadai. Tafadhali wale ambao wanapiga picha na wengine, tafadhali muweze pia kutoka pole pole. Tuko pia na mheshimiwa Wajakoya katika kwa nyumba. Asante sana. Tafadhali wale wanapiga picha, wale wageni wengine.